أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء. Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza. Fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Muhammad kutoka Snake Jumbe. Karibu sana. Asante salam kwa Sheikh Hanivi. Hapa tunapoishi kuna msikiti ambao mbele una makaburi na ni watu wa bidaa. Na kuna michango kadha wa kadha ambayo inahitajika kwa ajili ya kusapoti huo maendeleo mbele. Je, ukichangia chochote labda kutia maji ili watu watawadhe au labda kujenga choo au na vingine vyote ambavyo vinaweza kusapoti huo msikiti, je, nitakuwa na dhambi ama? Utapata dhambi maadamu kuna jambo ambalo linasababisha watu wasifanye ibada hapo, kujengwa kaburi ndani ya msikiti au pembeni mwa msikiti katika kiwanja cha msikiti ambao umetolewa wakfu kwa ajili ya msikiti, itakuwa wewe sasa unauimarisha huo msikiti. Unaona, huu ni msikiti wa dhara. Kazi yake ni kupiga vita dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ndachangia kitu gani hapo? Unazidi kuimarisha watu hao. Na yale yale tuliyozungumza, wala taawanu ala al-ithmi wal udwan. Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio Isan FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya Isani TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah. تخرج من دنيا الورى.